Hi bestie, so after kuenda na kuchange ndio huyo mwe madam red carpet unaonaje? So to the have experience ya red carpet, musicians walikam kwa wingi, waliwakilisha, tuliimba, watu walikuja wengi kabisa, and then we enjoyed ourselves in the presence of God. Hii siku ilikuanga ni ile siku ya kujiachilia. Praise and worship ya Wellspring ilikuja kama iko smart kuruka. Hey, wacha nikwambie, watu walikuanga smart, walikuwa poa. Wasanii waliimba kama wamejitolea kabisa kabisa. And then the time is now ya kuleta the celebrant. Yeah. Ama ndio guest of honor, ama ndio the hosts, ndio Nyoike James, ndio huyo ameingia. People were happy, people walikuwa wameshangilia vizuri sana. Pia mimi nilikuwa msanii hiyo siku, nikaimba wimbo. Kama haujaiwatch, angalienda YouTube uangalie I Believe by Winnie James. And then tukaombewa, ilikuwa ni time of Pastor Dan, Bishop John Kahehu, walituweka mbele ya God, tukaombewa, watu waka experience red carpet. Ilikuwa inakaa tu fiti fiti, tulikuwa na pastors na bishop in the house na readers. It was a nice day.